Karibuni mpenda mtazamaji katika channel yangu mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika viazi vya kuokwa na nyama ya kusaga tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza upishi huu, katika pani yako ama katika sufuria utaweka nyama yako ya kusaga. Nimetumia nusu kilo ya nyama ya kusaga. Kisha utaweka pilipili manga kijiko nusu kidogo, Garamasala kijiko kimoja kidogo, curry powder kijiko kimoja kidogo na chumvi kiasi chako. Na ikiwa utataka kuongeza spices unaweza kuongeza, na kisha utachanganya kila kitu vizuri. Na kisha nitakamulia ndimu moja na nitachanganya nyama yangu vizuri na nitaifunika niwache nyama yangu ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka iwe kavu. Nyama yangu ikishakuwa kavu kama hivi, kisha nitafungua na nitaweka majani ya giligilani, yani dania kwa jina lingine. Vitunguu vya maji nimetumia takribani viwili ambavyo nimevikata vipande vidogo vidogo, na nitaweka pilipili boga, yani pilipili hoho kwa jina lingine za rangi tofauti, na nitachanganya kila kitu vizuri. Nitafunika nyama yangu iendelee kupikika kwa moto mdogo mdogo takribani dakika 3 mpaka 5. Na baada ya dakika 3 ama 5 hivi nitafungua na kisha nitaweka mafuta takribani vijiko 3 vya kula na nitachanganya kwa haraka, na kisha nitaweka tomato 2 za madonge ambazo nimezisaga pamoja na tomato ya mkebe vijiko 2 vya kula, na nitachanganya kila kitu vizuri niwache nyama yangu ipikike mpaka iwe kavu. Alafu nitaweka kidonge cha supu, nimetumia jumbo ama unaweza kutumia maji, na nitachanganya vizuri niwache nyama yangu iendelee kupikika kwa moto mdogo mdogo mpaka iwe kavu. Nyama yangu ya kusaga ikishaiva na kuwa kavu kama hivi, basi nyama yangu ya kusaga iko tayari na nitatoa katika moto niweke kando. Na sasa ni wakati wa kuchoma viazi vyetu. Nimetumia viazi takribani kilo 1. Hakikisha mafuta yako yamepata moto kabla ya kutumbukiza viazi vako. Na kama unavyoona katika video, viazi vangu nimevikata slice nyembamba kama unavyoona, na nitatumbukiza katika mafuta niwache viazi vangu vipikike mpaka viive. Utawacha viazi vako vipikike mpaka viive na kupata rangi nzuri ya golden brown. Viazi vako vya slice vikishaiva na kupata rangi kama hii, basi viazi vako viko tayari na utavitoa katika mafuta uweke kando katika sahani. Alafu utachukua chombo ambacho kinaweza kuingia katika oven na utaweka viazi vako vya slice kiasi uvipange chini kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kupanga viazi vako vya slice, kisha utaweka nyama yako ya kusaga tuliyoipika hapo mwanzoni. Unaweza kuweka kiasi ama nyingi, hapo ni wewe mwenyewe, na utadandaza nyama yako kama unavyoona katika video.
Ukishamaliza kuweka nyama yako ya kusaga, kisha utamalizia na kuweka viazi vako vya slesi hapo juu kama unavyoona katika video. Alafu nitamwagilia cheese. Nimetumia cheese ya Emmental ama unaweza kutumia cheese yoyote upendayo. Na mwisho kabisa nitaipamba kwa kuweka tomato, ila sio lazima. Na viazi vyetu vya kuokwa vya nyama kusaga viko tayari kuokwa katika oven ama unaweza kuoka katika makaa ama jiko la gesi. Ikiwa utaoka katika oven, utaoka kwa moto wa 200 kwa dakika 20 mpaka cheese yako iyayuke na kubadilika rangi. Na ikiwa utaoka katika jiko la gesi, utafunika na uache cheese iyayuke, ama pia unaweza kutumia jiko la makaa, ukaweka makaa juu na ukawacha cheese yako iyayuke mpaka ibadilike rangi na kuwa brown. Na baada ya dakika 20 cheese yetu imeyayuka na kubadilika rangi kuwa brown kama hivi, na viazi vyetu vya kuoka vya nyama kusaga viko tayari. Na viazi vyetu vya kuokwa na nyama kusaga viko tayari kama unavyoona katika video. Utakata slice na utaandaa katika sahani. Yaani viazi hivi ni vitamu sana ajabu. Unaweza tolea kwa juisi baridi ama soda na enjoy viazi vyako vya nyama ya kusaga. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe hizi. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.